Mkutano wa hadhara wa kwanza kufanyika na Chadema kuhusiana na kampeni ya No Reforms No Election Mbeya umekuwa ni mkutano wa kipekee ambao umeibua mambo mengi. Wananchi, wanachama wa Chadema na wasio wanachama wa Chadema wamekuwa wakifuatilia zaidi kufahamu ni mambo gani hasa ambayo yanazungumzwa jukwani, na surprises zimekuwepo, wakiwemo Dr. Wilbrod Slaa kurejea ndani ya chama cha Chadema na kuzungumza aliyoyazungumza. Sasa hoja nyingi zimekuwa zikijiri, huku upande wa pili wa CCM na wenyewe pia wakiendelea kujipanga mambo mbalimbali juu ya kampeni zao pia na ni nini ambacho nakisema dhidi ya chama cha Chadema. Taarifa inayofuata tutazungumza kuhusiana na kauli ambayo imewaibua wanasiasa na wadau wengi wa siasa nchini juu ya kauli ya Amos Makalla. Na ukirejea jijini Mbeya, mambo mengi yamezungumzwa, huku kauli ya mwenyekiti wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu ikionekana ni kauli ambayo imekuja kuwa ni ya kipekee sana. Achilia mbali aliyozungumza dhidi ya Wilbrod Slaa, lakini alichokisema na msisitizo wake ni kwamba namna bora ya chama cha Demokrasia na Maendeleo kukiondoa chama cha Mapinduzi CCM madarakani ni kutumia utaratibu wa uchaguzi huru, haki na sio kutumia silaha. Ama aliongeza pia kwamba bila kudai mabadiliko katika uchaguzi haitawezekana kuking'oa chama cha Mapinduzi CCM madarakani kutokana na mazingira yalivyo sasa. Mazingira ambayo wao wamekuwa yanazungumza, wanajadili, wanayanadi mara kadhaa kwamba tume ya huru ya uchaguzi si huru tena, imejawa CCM, lakini pia baadhi ya vipengele kanuni za uchaguzi inapaswa kuboreshwa, lakini pia katiba inapaswa kuboreshwa kama si kutengenezwa katiba mpya. Kwa hivyo wanasema hawako tayari kuenenda katika mfumo ama mchakato wa uchaguzi pasi na mabadiliko ambayo wanayazungumza wao katika hayo maeneo mbalimbali. Na hii inajiri ikiwa ni minyukano mikali ya viongozi wa CCM dhidi ya viongozi wa Chadema ambayo imejiri. Unafahamu No Reforms No Election imeleta mambo mengi sana, ama kufunga kamba kweli kweli kwa viongozi wa CCM na vyama vingine, kwa sababu Chadema ni chama ambacho kimeonekana kubadilika. Hivi karibuni tulizungumza juu ya taarifa ya uimara wa chama cha Chadema baada ya uchaguzi uliofanyika Januari 2025. Chama cha Chadema kimebadilika kabisa. Imani imeongezeka kwa watu, watu wanafuatilia zaidi, viongozi wamezidi kuwa na umoja. Na moja ya agenda ambayo alizungumza pia Gorugwa katika ambaye ni naibu katibu mkuu wa Chadema, alizungumza katika mkutano na waandishi wa habari kuelekea hizo ziara za No Reforms No Election. Alisema katika yale mambo matatu, alisema jambo la pili ni stronger together, wakitaraji zaidi kuponyana majeraha. Kwa hiyo utaona namna ambavyo viongozi wanaponyana hayo majeraha yanayoonekana sasa, na mengine ambao wameahidi kwamba wataendelea kuponyana. Watu wanaendelea kujenga imani, watu wanaendelea kuwa na trust dhidi ya Chadema. Sasa swala hili limekuwa ni la kipekee sana, na tunashuhudia kwamba kauli za viongozi wakuu hasa mwenyekiti na makamu mwenyekiti zinapaswa kuwa ni kauli ambazo zinaweza kuwa na ushawishi mkubwa. Wakati huo pia maneno ama mrushiano wa maneno ukijiri katika pande hiyo, katika pande mbili, hasa Chadema pamoja na CCM, ikiwa ni chama tawala dhidi ya chama kikuu cha upinzani. Wakati huo pia mambo ya kijiri, na tulishuhudia pia watu wengi namna ambavyo walimpokea Lissu pale Zanzibar, ambapo wali kuwepo lakini pia si tu Zanzibar alikuwepo, bali aliyozungumza alionekana kuwa na mashiko zaidi. Watu wengi walionekana kufuatilia vyombo mbalimbali vya habari huko mtandaoni. Utashuhudia hata hizo video ambazo zimechapishwa huko zimekuwa na wafuasi wengi sana katika vyombo mbalimbali vya habari, ikiwemo chama cha Demokrasia na Maendeleo katika account rasmi ya YouTube ya chama cha Chadema, Chadema Media, juu ya taarifa ambayo aliweka ilipata kufuatiliwa na watu wengi sana. Sasa hili swala la mwenyekiti kusema hawataweza kuking'oa madarakani chama cha CCM kwa silaha, bali ni kwa uchaguzi huru baada ya mabadiliko kuwa yamefanyika. Maswali ambayo yanaendelea kuulizwa mara kadhaa ni yale kwamba hayo mabadiliko yatafanyika, na je, huo uchaguzi utakuwa huru? Na ni kweli Chadema hawatakwenda katika uchaguzi bila mabadiliko? Ni kweli uchaguzi mwaka huu kuna hatihati ya kutokufanyika? Ni masuala ambayo yanajiri wakati Chadema wakiwekeza nguvu zaidi katika kampeni yao ya No Reforms No Election, ambayo inaungwa mkono na kampeni ya tone nimo, ambayo inalenga kuchangisha fedha kwa wanachama katika mifumo mbalimbali ili fedha hizo ziratibu operation ya No Reforms No Election.
Maswala yao unaweza ukaendelea kujiuliza ama kutoa maoni yako katika kile ambacho kinaajiri kwa sasa nchini Tanzania, hasa katika uga wa kisiasa nchini Tanzania.